hakuna kitu iko na uchungu. Uko na mtoto kwa mochari, amelala, ni siku moja uko umempoteza. Na ukiwa kwa hiyo harakati upigiwe simu na mwanamke, na ni mwanamke mwenzako akuambie unazaanga watoto wakikufa za mwingine. Hiyo kitu iliniat sana mpaka wa leo sitawahi sahau. Huyo mwanamke alikuwa urafiki na baba huyo mtoto. Na sijui ilifika haji ama walikuwa wanaongea nini ifike kiwango ya aniambie kitu kama hiyo. Na ukumbuke ni siku moja nimekufiwa na mtoto. Na hiyo uchungu nikakuwa naongeleshwa, ilikuwa imefika mahali ikawa nataka nikajimwangia mafuta hata kwa hiyo nyumba. Tulikuwa nakaa nyumba ya mabati. Kwanza akaniambia, kwani uko na bwana yako anakaa aje, anakutana na mtu Facebook na atumie kinga. Hiyo kitu iliniat sana. Na si mmoja na si wawili na si watatu. Kisa na maana ya kosa kumzika ni kukosa pesa. Sikuwa na uwezo, nilizunguka kwa marafiki, ikafika mwisho. Venye ilifika mwisho sasa nikasema, sasa mahali imefikia, wacha sasa kama ni Kenyatta izike. It's becoming more and more interesting, and this time round it's with Hodari Homes, where we bring you a very super project at Rumuruti, Hodari Garden Phase 1 Rumuruti, with cash of 99,000 Kenya shillings only. Na kama manze una feel manze nimefinyika kidogo, for only 5 months unalipa pesa yako kidogo at installment of 120,000 Kenya shillings. Kila month unaekelea ka 10 hadi inafika 5 months. Ama niaje Mr. Musa? Yeah, kama kawaida with a deposit of 10,000 only unamalizia kwa muda wa miezi 5. Hodari Homes, 2G Amini. What's up everybody, this is Director Samaritan 254 na kama kawa hapa ni Eastern TV. Kabla hata tuanzie, make sure that you subscribe, comment and also share this video iweze kufikia as many people as possible. Now today we are at Mama Esther's place. Tumekuja kutembelea Mama Esther, ama unaweza muita Naomi, whereby akona mtoto ambaye akona maradhi fulani. Na maybe you've seen this family in another YouTube channel, and we are just here because wakati alikuwa pale kwenye other YouTube channel she didn't get enough help, and that's why tumesema sisi kama Eastern TV we come in and see whether at least we can chip in na tuweze kusaidia venye tu tunaweza. Remember, this is just charity whereby tunataka kusaidia tuone kama we can save the life of this kid. Na mimi sitaki kuongea mambo mengi because mom is here na ni yeye atakuwa anatuelezea ni shida gani hiyo, because she told us as well akona testimony ya maisha yake amefika hapa aje, because kuna wakati aliweza kupoteza the firstborn. Now this is another life that you want to save, asiweze kuwa ati mtu ambaye anapata watoto akiweza kuwapoteza. So guys, welcome to today's interview, and guys watch this video from this start until the end. Habari Naomi? Mzuri sana. Naendeleaje? Naendelea mzuri. Okay. Yeah. Leo tuko kwako, uliweza kutupigia simu ukatuambia unataka tukuje, ukatuambia kuna story yako yenye unataka tu nini na tuweze kusave life ya mtoto wako. Haswa Naomi ni nani? Naomi ni Mkenya, amezaliwa Machakos County, niko na miaka 28 now. Yeah. Na 2015 kwa mwanamke yote kila mtu anakuanga kitamani kukuwa na ndoa. Niliolewa 2015. 2016 Mungu akatubariki na mtoto msichana. Tukakaa na yeye hiyo 2016, kabla ifike December mtoto akaniacha. Huyo mtoto ile aliniacha mpaka wa leo sikuaminingi, juu ni ugonjwa ilimshika tu na akaweza kuniacha. Tukaenda, alikuwa amelazwa Kenyatta pia huyo, akakaa siku 2 akaweza kutuacha. Vile huyo mtoto aliniacha tukampeleka mochari, nikaendelea kushungurika, lakini siku manage kuzika huyo mtoto wangu. Kisa na maana ya kosa kumzika ni kukosa pesa. Sikuwa na uwezo, nilizunguka kwa marafiki, ikafika mwisho. Venye ilifika mwisho sasa nikasema, sasa mahali imefikia, wacha sasa kama ni Kenyatta izike. Lakini ukiwa kwa ndoa, ukuangi umefikiria unaweza pata mtoto akufe. Matamanio ya kila mwanamke ama kila mzazi ni akuwe akiona uzao yake, akuwe akifurahia.
Sasa vile huyo mtoto alivyoniacha nilishikwa na mafikira mingi na juu niko kwa ndoa partner wangu nikafikiria atanishika mkono tulie pamoja. But hakuna kitu iko na uchungu, uko na mtoto kwa mochari, amelala ni siku moja uko umempoteza. Na ukiwa kwa hiyo harakati upigiwe simu na mwanamke na ni mwanamke mwenzako akuambie unazaanga watoto wakikufa za mwingine. Hiyo kitu iliniat sana mpaka wa leo sitawahi sahau. Huyo mwanamke alikuwa urafiki na baba huyo mtoto. Na sijui ilifika haji ama walikuwa wanaongea nini ifike kiwango ya aniambie kitu kama hiyo. Na ukumbuke ni siku moja nimekufiwa na mtoto. Hiyo kitu iliniumiza sana. Na ni vibaya sana mwanamke na ni mwanamke mwenzako anakuambia kitu kama hikyo. It's so painful. Sasa after that nikaendelea na hiyo uchungu, nikakuwa naongeleshwa. Ilikuwa imefika mahali ikawa nataka nikajimwangia mafuta kwa hiyo nyumba. Tulikuwa tunakaa nyumba mabati. Lakini manaibu wakaniongelesha. Wakaniambia usifanye hivyo, hii si mwisho wa maisha. Akaniambia nimsamehe. Hata kavula mtoto wa pasi nikiwa na mimba nikurudishe nyuma kidogo, nikiwa na mimba ya huyu mtoto ilikuja ikakuwa iko na shida, nikalazwa hospitali. Bila nilazwa hospitali manaiba ndio walikuwa wananipigia simu kwako kuna mtu na saa hiyo mimba inanisumbua niko hospitali. Tukakuja nikamsamehe kama bwana yako ikaisha, lakini hii kubadilika. Sasa huyu mtoto amepasi, hiyo imeenda hivyo, nimeshindwa kumzika. After kutukanwa hiyo yote ndio nikakuja nikaongeleshwa na watu hivyo marafiki, ndio nikakuja tukasameana tukaendelea. But afadhali mtoto akipass Samaritan kuange umeona kaburi ndio hii uendange unatolea mtoto wako kuliko ujui huyu mtoto alitupiwa umbwa, alitupwa ama alifanyiwa nini, na ni mtoto wako wa kwanza. Wamama wenye wanani watch mnajua venye painful ya kupata mtoto vile hiko na ni first born na huyo na kaburi yake, ujui mahali hii ako, ujui alifanyiwa nini. Hiyo kitu hajawahi nisahau huyo mtoto. So huyo alikuwa your first born? Alikuwa my first born. Na babake alikuwa the same father wa Yeah, ndio alikuwa huyo, ndio alikuwa baba huyo mtoto, ndio baba huyo bado. You're talking about 2016? 2016. Nilibeba member 2015 vile niliolewa nikasaa 2016 mwezi wa 7 date 15 saa 2 sitawahi sahau. Yeah. That is 7 years ago. 7 years ago. 6-7 yeah. So uliweza kufuatilia ukajua mwanamke ambaye aliweza kukupigia simu kuambia za mwingine? Niliweza kufuatilia kwa simu yake na hiyo namba nikampigia, akaniuliza, akaniambia bwana yako huwa tulipatana through Facebook, tukabadilishana namba na tukakutana. Kwanza akaniambia kwani uko na bwana yako anakaa aje anakutana na mtu Facebook na atumie kinga. Hiyo kitu iliniat sana. Na si mmoja na si wawili na si watatu wamekuwa akiniambia hivyo. Na yeye mwenyewe ni shahidi. Si mmoja si wawili na si watatu. Yani anakutana na mtu kwa Facebook wakati wanaenda kufanya mapenzi hatumii protection. Yeah, kulingana na wale vile wananiambia juu si mmoja wanakupigia. Sasa tuseme nimechukua hiyo namba, nitake kujua mbona huyu mtu ako hivi ama zile chats unaona mbona ziko hivyo. Unasikia anakutukana. Wewe bwana yako kwani yako aje? Tunakutana ni mara ya kwanza na nijui na hatumii kinga. Hiyo kitu nikafuatilia, lakini sikukutana na yeye na sijawahi muona. Lakini nilitaka kujua mbona ameniambia hivyo na ni mwanamke ameniambia unazaanga watoto wakikufa. Nikamuuliza nilizaa wangapi? Ni huyu. Na nilimwambia kitu moja, usiwahi cheka kifo. Usiwahi cheka kifo, wewe ni mama na utakuja kuzaa. Hebu imagine mtu akikwambia hivyo, utasikia aje? It's a painful experience. Nilisikia uchungu sana. Naomi, kuna ndoa yako sasa. Ndoa yako umejaribu pengine kuongea na mzee wako kuhusu haya mambo maybe, ama uliweza kuongea naye kwa baada ya kuweza kujua haya mambo yote yalikuwa yanafanyika? Yeah. Niliweza kumkalisha chini hiyo time mahali tulikuwa tunakaa, na nikaita hiyo time tuliita pastor. Akakalishwa chini, akaambiwa ulikuwa na ndoa ya kwanza iliisha sababu ya hizi tabia.
mbona unafanya kitu kama hizi? Akaambia ajiweke kwa hiyo kiatu, ni mimi namfanyia hivyo. Juu kuna wanawake pia wanachiti mabwana zao. Ungekuwa unafila aje? Akaniambia nimeacha 1 wiki kuisha, 1 wiki hii kuisha, hivyo the same. Makosa yake ni tuseme ameingia Facebook, umemtumia friend request, mtaanza kujadi mbadilishane namba, atashika barabara aende kwako ama mkutane mahali mtakutana. Akifanya hivi nakuja na msamee, akifanya hivi nakuja na msamee. Nikimwambia ilikuwa imefika mahali nikataka kuenda, lakini unaangalia unaenda wapi? Hakuna mahali unaenda, unaangalia mahali umetoka, unaenda wapi? Mamako ndio anakutegemea ufanye kazi. Unaona? Unabidi unafumilia. Sasa ni kama inafika mahali mtu anakuchukulia advantage. Sasa nimenyamazia Samaritan, ninaona nitakufa. Zile dawa na meza daily. Ninafikiria, nimeambiwa niko na Hansas. Sasa zingine naweza kaa hivi kuwa mwili inatetemeka bure tu. Sasa imekuwa too much. Yeah. Sasa mama, baada ya kuweza kucheza na mkakaa chini mkasolve. Okay, tutakuwa tukikurudi kwa hilo swali. Kuna jambo lingine apart from kukua na kucheza, kukua unfaithful. Kuna jambo lingine, maybe kuna kitu kingine anakufanyia? Kuna kitu kingine, wacha nikuambie Samaritan, saa hii wewe ni mwanaume. Bibi yako akikukuta na makosa, kubali. Si ati ukibuulizwa hii ni nini unakasirika na unaamka unamchapa. Sasa kuna ukimuuliza mbona unanifanyia hivi? Sasa nashiko na hasira, unakuta nimeria na muuliza unanitesa sababu hakuna mahali naweza enda. Unaona niko na mtoto. Kuna siku alinichapa mbele ya Mungu. Alinichapa nikaanguka hapa. Na sababu ya kuchapa nini? Sababu ya kunichapa ni nilisikia vibaya juu tulikuwa tumeongea kama 3 days ago. Tukaongea nikamwambia wacha kufanya hizi tabia. Zinaniumiza na tumetoka bali na wewe. Tumekula shida na wewe. Zinaniumiza. Sasa nikakasirika, nikamwambia by the way unanishindanga ukiniumiza sababu gani? Akaniamka akaniekelea kofi. Na kwanga kichwa yangu hapa nyuma kutoka kitambo nilikuwa mdogo huwa inauma tu sana. Alinigonga nikafaint hapa. Na akashika barabara akaenda. The whole day. Hata kurudi, alienda karara, akarudi kesho yake. Kesho yake message zilikuwa zinaingia hapa akitukano. Mambo ya Facebook, unakutana aje na mimi na hujawahi nijua na utumii kinga. Mwanamke anamwambia tu hivyo. Nikamuuliza ukikosana na bibi yako, watu ukosana, hakuna ndoa yenye iko straight. Si hata kama ni kwenda unatulia mahali unarudi. Tukikosana unaenda kwa mwanamke. Tukua tujakosana umeenda. Mimi huwa na feel aje. Huwa nasikia uchungu sana. Na anapenda mtoto? Anapenda huyu mtoto wako? Wake, huyu si ni mtoto wake pia? Huyu ni mtoto wake. Huyu siwezi sema ati anamchukia. Hapo siwezi sema anamchukia. Mtoto nayo anampenda. Lakini huyu mtoto sometimes huwa ana feel, huwa anamuuliza, hata usiku alimuuliza. Akamuuliza daddy, mbona unasumbua mam? Nilikuwa nalia nikiwa nimekaa hapa. Akamuuliza daddy, mbona unasumbua mam? Mtoto wangu aliniambia mam, hebu nyamaza na uache kulia. Na akanishika mkono tukaenda kulala. Huyu mtoto mdogo hivi? Mtoto mdogo huyu. Huyu mtoto mdogo huyu. Na mtoto wako kuna miaka ngapi? Ako na miaka 4 na miezi 2. Na ashajua hii mambo ya kwamba mama anateswa? Ashajua. Ameshazoea kuona nikilia. Guys, it's a very sad story now. Okay, kuna wakati mliweza kurecord video ya kwanza, mkai-upload kwa channel nyingine, kuna another YouTuber was here. Yeah. Alisemaje wakati aliona hiyo video? Hiyo video hata kirekodiwa alikuwa hapa nikiomba usaidizi ya mtoto, sababu tukikalishwa chini na daktari alikuwa tukaambiwa huyu mtoto tunaona akiwa mzima, lakini end time anaweza lala na akose kuamuka. Sasa vile niliona mimi kama mama, najua uchungu na nilipoteza mtoto, na ninajua ile uchungu nikipoteza huyu mtoto yenye naweza pitia. Sasa ikirekodiwa ilikuwa hapa na mimi hakuna sikufungua roho yangu, lakini sasa nitafungua. Sasa hiyo ikirekodiwa vinya alikuwa hapa, nikaelezea mambo ya mtoto nini, lakini ikawa watu Yesu wananipigia simu, wananiambia unaonekana uko na stress, lakini unanyamazia. Kama wamama huwa tunanyamazia vitu mingi. Yeah. Naomi, mimi na feel ya kwamba there is a lot of things that maybe na feel you're going through apart from mzee kukusumbua na mambo kama hayo. Ni nini ingine inakusumbua sana? Ile ingine inanisumbua sana Samaritan, mimi niko na stress. Samaritan si kuwa hivi. Sababu unajua mimi siwezi jifanyia kazi. Samaritan kazi yenye naweza fanya ni kuwe hapo na mtoto hapo. Na kazi hiyo ni kama gani? Unless ukuwe na kaduka yako hapo, hiyo ndio unaweza kaa hapo na mtoto. Ingine uwezi. Sababu huyu mtoto ukiachia mtu anakataa, anakuuliza na akilala tutamfanya nini, na akilala tunafanya nini. Sasa ikakuwa huyu mtu ni kama anakuchukulia
anti-padage. Sababu uwezi jifanyia. Uko tu ni akupatie ama asikupatie. Ukae hivyo ama usikae hivyo. Njoo kama kitambo ningeenda na yeye nifulie mtu anipe 200. Saa hii siwezi. Mtoto unaona kuna jua, umweke tu hapa kidogo. Ewe imfunge tu hivi. Ni hivyo. Umeenda hospitali. Okay, ugonjwa wake ulianza lini? Hii ugonjwa yake nilibeba mimba yake 2017. Ndio nilibeba mimba yake. Nikajifungua 2018 March date 15. Nilifungua tu kawaida, hakupatikana na shida, tukaenda nyumbani, lakini ikawa nikimnyonyesha anatapika. Akinyonya kadogo tu anatapika. Nikipeleka hospitali wananiambia maybe niko shiba sana. Sasa mimi nikachukulia niko shiba, lakini kakiwa kakirara ulikuwa unaona uso akifura, hata fonao akifura anakuwa yani brown nyingine brown kabisa. Sasa kakiwa kamerara unakuwa nini niko na ile. Sasa nikiamsha baba yake naye ananiambia niko na uoga sababu ya ule mwingine. Sasa nikakuwa na notice hiyo kitu. Na uzito mwingine anaongezea uzito mwingine, unashindwa inatoka wapi. Ukimpia maziwa ni kutapika. Ukimpia hii ni kutapika. Sasa hii kutapika ikawa haiishi. Sasa nimekuambia mimi ni Mkamba, baba yake ni Mkikuyu. Kuna kitu wanakatanga hapa wanaitanga kereme. Akasema ati labda ni hiyo, watu akadhani ni hiyo inafanya atapike, akaenda akatorewa. Kutorewa sasa ndio ikakuwa worse. Kutapika. Sasa ikafikia mahali, sasa nikakaa na hivyo kutoka last year December, mtoto akashikwa na homa. Bako macho ikaafektiwa, alikuwa anakaa hivyo. Ikakuja hiyo siku nikamkimbiza Thika. Vile nimkimbiza Thika, akaenda akafanywa vipimo za damu, kila kitu, wakakosa hakuna kitu. Wakampiga picha. Bila alipiga picha wakasema roho yake imefinywa. Imechomoka nje. Na ndio maana unaona ukimuinua hivi huwa anasikia uchungu sana. Wakasema sasa dawa ni kumpeleka Kenyatta. Kabla tufike Kenyatta akazidiwa kwa barabara, tukampeleka KU. Bila tumpeleka KU akaenda akawekwa kwa oxygen, wakampiga picha nyingine ya roho. Wakasema hata heartbeat yake inapika chini sana. Wakatuvaa Kenyatta akaenda akalazwa, akafanywa vipimo, sasa akapatikana roho yake. Sasa hiyo unaona hiyo nini inapima chini inagonga slow, iko slow sana. Imefinywa juu unaona ni mzito. Imetoka sasa nje. Iko side ya nje. Sasa vile tukalazwa Kenyatta, akafanywa matibabu, baadaye akakuja kudika kona shida ya figo. Wakapiga picha. Ukiangalia pale kuna picha. Wakapiga picha huku. Wajue kwa nini akirara anashindwa kupumua na kwa nini hawezi kula chakula kama unaona miaka 4 si anakula mpaka ugali lakini hawezi kula. Sasa hiyo picha vile alipigwa akapatikana pipe zake za kupeleka hewa ni tudoko sana. Zinaonekana. Yeah. Na za chakula ni tudoko sana. Hizo chakula hata imesemekana sasa inaenda ikishikana. Sasa kuna mahali asipotibiwa haraka itashikana ikuwa mpaka kurishwa na pipe sana. Sasa juu hapa yes pita chakula. So ni obesity? Yani obesity, hiyo figo, hizi sijui zinaitwa aje hizi. Hizo za huku. Alafu sasa hiyo I think ni hiyo na hiyo sasa si hii ya kupumua sijui kuna vile iliitwa imeandikwa hapa. Hiyo hii akirara anafura. Yeah. Na umeweza kujua ni kiwango kipi cha pesa pengine unahitaji? Yeah. Walituambia operation sasa ya huku na ndio sasa waanze kutreat figo ina cost 500,000. Na wakaandika hapa kuna barua imeandikwa anahitajika MRI iko pale. Inahitajika MRI ya haraka ya kichwa na 𝐾𝐒𝐬. Wajue huyu mtoto si amekaa chini. Mbona roho yake ikipimwa inasoma 50 to 40. 50 to 40. Alafu ukiangalia hii barua akona pressure. Kuna madawa ameandikiwa za pressure. Pressure yake iko juu hata zimeisha. Hana saa hii. Yeah, pressure yake iko juu lakini lazima hiyo uzito na hiyo unaona hapumui vile inafaa kupumuliwa Samaritani. Huyu mtoto umpigie waru uweke kwa blender. Ubrendi na make sure umeka maji imekaa maji. Ukikosa waru ni ukaa hivyo. Stima ikipotea juzi tulikuwa tumekatiwa stima. Samaritani miezi 4 hatujalipa nyumba.
tulikuwa tumekatiwa stima. Lakini landlord anajua juu venye mtoto alishikika, walitusaidia kumkimbiza hospitali. Nikaenda nikamuuliza umetukatia? Yes. Ni kama sasa huyu mtoto akufe. Juu chakula bila stima hawezi kula. Hakuna kitu kingine. Akaniwakishia. Yeah. Naomi, the most important thing is the health of mtoto, sababu kila binadamu kwa hii dunia akona mashida. Watu wakona mashida mengi, but mimi kitu imenihuzunisha sana. Kuja mama. Kuja, wacha na anko. Kuja hapa. Kuja nikushike. Yeah, sasa mama. Umeniita aje? Niite tena. Naitwa nani? Esther. Naitwa Samaritan, si ndio? Good girl. So, guys, we are here with Esther. Salimia watu. Mwambie saseni. Mwambie unaitwa nani? Esther. Angalia huko. Mwambie unaitwa Esther. Esther nani? Hiyo nyingine ni nani? Mueni. Esther Mueni. Uko class? Ya Emily. Class ya Emily. Hiyo ni gani? Guys, this is a very innocent kid, mtoto mwenye anapitia. Nimesikiza hii story na nikaona mtu anaweza lala njaa, anaweza kuwa na mashida mengi, but the most important thing is as in good health. So, mtoto, this is an angel. Mtoto wakati alizaliwa na mamake, alikuja hapa duniani ndio akue something big in the society. Huwezi jua who we are saving right now. I know umemuona kwa channel zingine, umemuona akifanya na maybe ukatuma 2,000, ukatuma 3,000, maybe hapo ukatuma pesa, lakini she's needed 500,000 ndio condition yake aweze kutibiwa. We are here to save a life. Mamake yako hapa na sijakuuliza mama, babake anatake any responsibility ya kuweza matibabu? Ako na uwezo? Hana uwezo. Hapo uwezo hana uwezo. Anafanya kazi gani? Anafanya kazi ya mjengo. Ni apate akose. Tuseme akipata anaenda unanunua chakula, madawa, nini, kila kitu. Unakuta imeisha. Sasa ndio maana sasa nikasema mimi kama mama nijitokeze. Juu unaona kama hiyo time nyingine kama mtoto anapasi unatukanwa na huyu afunge macho kama leo. Samaritan. Si unaona kama mzazi wa mama sana ndio anajuanga uchungu wa mtoto. Yeah. Sweet. Unataka sweet? Wow. Ni chakula gani hizi kula by the way? Chakula yake ni waru na madizi na ubrand. Kuna dawa ambayo ulikuwa nayo pale. Hebu tuletee hiyo dawa uweze ulikuwa unatuonesha kuhusu dawa fulani ambayo ulikuwa unaongelelea kuhusu. Asipotumia hiyo dawa inasemekana kwamba alikuwa ameprint pia. Mama Esther alikuwa ameprint karatasi ya kuweza kwenda barabarani aweze kuchangisha pesa. Lakini kwenda kutoka nje hata hawezi enda nje sababu hebu tuonyeshe hiyo barua yenye ulikuwa umeprint. What was the purpose of hii barua? Hii ni result za ugonjwa yenye mtoto wako nayo. Hii yote. Ukiangalia hapa wa Kenya niliachiliwa na social worker. Wakaniambia sasa ni utoke, utapita pesa, mtoto atibiwe. Pesa yenye nimedaiwa Kenyatta ni hii. Elfu ngapi? Nimedaiwa 56,000. 56,000 na 56,000. Na niliambiwa per month nilipange 1,500. Ila siwezi pata kabisa. Sasa hii nayo ni ile magonjwa ya mtoto yote imeandikwa hapa yenye ako nayo. Ni sasa nikakaa chini nikaona juu niliambiwa vile naendelea kukaa ndio naendelea kusafa. Na hand time anaweza lala na akose kuamka. Hivyo ndio daktari aliniambia. Nikaheka hii picha yake hapa, nijitokeze niende nikiongea na watu wanipe. Sasa ukiachia unaongea na mtu niangalie huyu mtoto anakuambia siwezi sababu wanajua shida yake. Na akilala ama alie kutakuwa haje sababu kulia hapa akikulia juu naona akilia roho yake unakuta sasa imeanza kupiga vile ifai kupiga. Sasa afadhali ikiwa inapiga chini kuliko ikuwa inakimbia mbio hivyo. Hizi dawa nazo hizi akikula before umpe chakula yoyote lazima umkorokee hizi dawa biri. Sababu kama hujamkorokea ukimpatia anaanza kufura tumbo kama hajakunywa hizi. Hizi haziwezi kaa bira. Hizi. Na zinatoka how much? Hizi zikiwa sita niliambiwa ni 1,200. Babake ndio alinunua. 6 ni 1,200. Hii
inatoka 18. Hii ikiisha ni ununue ingine. Juu kuna time anafika anakoa kabisa na akikoa ni vibaya sababu hiyo roho vile inaenda. Hii akianza kukoa hivi unamweka kwa mdomo. Kipimo chenye kinafaa. Hii nayo akilala ikue usiku ikue mchana lazima umweke kwa mafua ndani. Akifunga macho tu hivi humweke kuspray mapua zote mbili. Ndio akilala kuna vile tumbo inarudi ndani inaanza kunini nje juu hewa ni inatoka yani inatoka kadogo ana strangle sana. Sasa hii inamboost. Hii haezi kaa bila. Akikosa mnaenda hospitali hapo. Hii akikosa juu haezi pumua. Kitu ya ingine Samaritan. Mimi huwa silali usiku. Mimi nilisahau na usingizi ya usiku. Huyo mtoto akilala tu hivi ni stima ikae ikiwa honi. Juu akifura niliambiwa na daktari akifura nimpitishie mkono hivi asikie ni kama kuna kitu inamtembelea ndio aweze kuamka. Sasa mimi sifungangi macho. Na langa mchana ile time amekaa hapa ndio najiekelea kwa kiti. Na mchana akilala sitalala nikae chini. Hiyo ni changamoto nyingine. Guys, na za pressure bado anakunywa lakini zimeisha. Za pressure? Za pressure anakunywa za pressure. Saini siku 3 hajakunywa sasa zimeisha. Na nilikuwa nimeambiwa nikae na hiyo mashine ya kumpima, nikae nikimpima vile iko. Lakini nilikuwa nimesaidiwa na landlord last time lakini alichukuanga. Alikuwa ameniambia nampima lakini alichukuanga. Okay. Yeah. Na wewe unafanya kazi gani? Mimi sifanyangi kazi yoyote na siwezi fanya kazi yoyote sababu naweza tamani sana kujifanyia kazi. Samata nilikuwa na kazi yako mtu hata kutukana, hata kufanyia madharau, hata shinda akikufanyia hivi na hivi na hivi. Samaritan mimi kitambo ningeenda nifurie mtu nguo naiba akupe 200, akupe 100, uko na yako kwa mfuko. Lakini saa hii nikae na mtoto hapo. Siwezi fanya kazi yote. Kazi yenye naweza fanya Samaritan ni ukue tuseme kaduka, unaweza kapo na mtoto juko na yeye hapo na unamwangalia. Hiyo ndio unaweza fanya lakini nyingine huwezi fanya. Ni ukae hapo na huyo mtoto. Guys, we've heard a story and mimi nataka tu mom atupatie sasa how we can reach her because I know you're very much willing to help this girl. Huyu ni msichana mrembo, as you can see. Now, if you'll contribute in saving her life, God will bless you. Maze God atakubless tu sana. Sisi tumetoka mbali tukakuja hapa ndio tuweze kuinteract na yeye na tushajua hii shida yote. Na guys, all I can tell you is that hand that gives is the same hand that receives. Mom, tunaweza kupataje? Kuna mtu wako pale ashaanza kufeel like right now anataka kutuma kitu. Anaweza kutumia pesa kwa njia gani? Anaweza kutumia pesa namba yangu ya simu. Namba yangu ya simu ni 0799 47 40 99. 0799 47 40 99. Niandikie namba hapa kiitajanga 0799 47 0799 47 40 99. Yeah, hiyo ndio namba yangu. Italeta Naomi Mwania. Kuna jina lingine hapo katikati? Jina langu inaletanga Naomi Mwania. Naomi Mwania. Yeah. So hakuna jina lingine yenye iko katikati hizo majina? Majina yote? Na jina langu yote ni Naomi Mwania. Yenye iko kwa ID ni Naomi Mwania Mutheo. Naomi Mwania Mutheo. So guys, if you send money kulete either Naomi Mwania ama Naomi Mutheo. Ni Mutheo? Mutheo. Yeah, don't be like hiyo si namba yake because we normally do what we call cross checking before we give you the numbers. Na it will be money will be sent direct to her. Ni pesa unatuma direct kwake. Don't send money to Eastern TV. Don't send the money to us. Let's send money direct to Naomi. Naomi ndio hii inasema Naomi Mutheo. Mutheo ni MUTHEO. Mwania ni MWANIA. Namba iko WhatsApp? Yeah, iko WhatsApp. Watu wakitaka kupigia WhatsApp wanaweza? Mko available yote kwa Kenya. Guys, you can call anytime, mpigie
uweze kumjulia hali, mpigie kama uko na okay. Let's do simple calculations. How many subscribers do we have? We have like 50, almost 52.5k subscribers as we count right now at the moment. Saizi. So mtu yote mwenye ako pale akiweza kutuma 500 but director by hesabu ya haraka itakuwa pesa ngapi hiyo? 250. Unaona? 250. Tukiweza kutuma kwanza 250 yanze hiyo inaanza matibabu, si ndio? Yanze matibabu tuongeange already tukua hospitali. Guys, we know Eastern TV are people who gives. Pia na 500 mtu mwenye amebarikiwa zaidi, tuma 1000. Just 1000. 1000 saizi place imefika. Uwezi tumia for long. Nini mama? Niko sneeze. Relax. So guys, send whatever you have. As kama Eastern TV, we have done our part, and also we are going to contribute towards the rescue mission of this young girl. She's only 4 years. Yeah, 4 akona miaka 4 and mi ndafurahi sana wakati utasema ya kwamba ameweza kutibiwa na ameweza kuwa mzuri. Guys, make sure that you subscribe. Kama hiyo story imekutouch, numbers zina run kwa screen. Piga simu, tuma kitu. Shilingi 10, 1000, 20. Mwenye anataka kuchukulia matibabu yote, God will bless you. I was your host, Director Samaritan 254, and until next time, we are out. Peace. Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show